wananiambia kwamba ati wananirejesha kwa kura kwa sababu mimi nilisimama na Raila. Ukweli wa maneno ni kwamba mimi nilizaliwa na mama anaitwa Msalia. Vile nilikuwa MCA, Msalia kama mama yangu kisiasa alinizaa, akaniambia mtoto wangu kuja ukue senator Kakamega. Na mimi namshukuru na namheshimu. Lakini nifika baada ya mwaka moja miaka mbili, nikaenda kuuliza mama yangu Msalia, wewe mimi naona wewe ni mama yangu, lakini hujanionyesha baba ni nani. Msalia alinishika mkono kama mama yangu, akanipeleka kwa mzee mwingine huku, akaniambia huyu mzee anaitwa Raila ndio baba yako. Yeye mwenyewe alinionyesha nani? Baba yangu. Sasa mimi nimeanza kutendea baba yangu, sijui hao wamekosania nini. Anakuja kuniambia wewe kijana usiende kwa wewe baba, kuja nikuonyeshe baba mwingine. Nilienda akanionyesha baba mwingine. Nikifika huko napata huyo baba mwingine ako na masikio kubwa. Napata huyo baba mwingine ni mwizi wa shamba. Napata huyo baba mwingine ni mwizi wa mahindi. Mimi nikaambia mama, mpango wa kando sio baba. Baba ni baba na baba ni Raila Amolo Odinga. So kama unataka kunifukuza kwa nyumba yako Msalia, kwa sababu mimi nimeenda kukaa na bwana yako Raila, basi mimi niko tayari. Niko tayari kama mtoto wako kutoka kwa nyumba yako, nikuachie nyumba ambayo unafanya usherati na mpango wa kando, mimi niende nikae na baba yangu Raila Amolo Odinga.